Kilifi County, led by the Cabinet Secretary for Gender, Aisha Jumu, have supported the Muguka ban announced by Kilifi and Mombasa counties. Speaking in Ganze sub-county, Jumu has said that the fight against addiction will continue throughout the country, while criticizing leaders from Embu County who have threatened to go to court to oppose the ban. Lawyer George Kithi said that he will join the teams defending counties if the matter ends up in the corridors of justice. Tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba Muguka ndani ya Kilifi County marufuku. Na sisi tukasimama na yeye kwa hilo. Na sikusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe na wale ambao bado wanapitisha pitisha. Tumesema askari wetu wote wa national timu yetu ya security hapa county na ile timu ya mheshimiwa Dr. Namuhalo ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi County watashika doria katika kila mipaka. Sisi nasi tunasema ya kwamba wakienda kotini kupinga mambo ya Muguka, hiyo bani ya Muguka kusitisha kuuzwa kutumika kwa Muguka hapa Kilifi, mimi mwenyewe nimesema kwamba nitaenda bure kusimamia ya kwamba hakuna Muguka ambao utaongo Kilifi.